jahana jamali heri haja wiji jamali kwezi wangalizi watukufu mshukwalele unu alihimi wana danilo mshukura mezi msubahana wa taala na umbeani zetu sada salamu ilere mshirene khair mwambianaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mère Marie d'Arc et Toussinani, dans les maisons de quartier de la Marina, pour une journée dans la Tidje. Ambios, quand les autres jours, soit les jours, les baraques à faire, dans mon bambou, j'ai des idées, et quand on a dit que les deux, les barres, on a dit que les barres, on a dit que les baraques, quand les baraques, on a dit que les baraques, on a dit que les baraques, amadina mna mjole da holi no mbishia li wa banu heze jitiadi za tsonti pi aina mjima da sia tsanga ara wa logo nzera se lono ndani ena mbura tsanga ile da amada lino lienshi li kashe banu haizo kaljara si usaidi lo ara zile makati ya ta jambe na ngato kale da holi no ngana njono ngozi nji amadina mna zambao chadi no gaona ando da handa randisa abange wanu kwa kushukuriao na hamida mwezi Mungu hemi sana pada amana kondo liparisao amawa wengi watijia banu mjikamili yetikamili akao pia ni mtu wa banu awaza jambo ndo msanda wa mwana mshwa hatu madam Sania kongeshi yo Faransa na mtu tete watu ndaje Sania kwa chuo ma Sania kwa jana zio sio shashi banu sedie biblioteki ili sedie mshwa hatu mzambo anizida banda ya bwana msanda yuma nani asiki watu ndio banu Muhammad Omar is logo Joseph. Kau wakati nuno akawe chifana cha wasangu. Mungu ni mwana tuwana walisaidia. Harmawa ya ziwa kukine. Wachipangisha harmawa ni sume hao. Badara hunde ni sanda kama idare ya kiasu ili atulia ba mwananesu wa lula ya mwananesu wa lula. Kano shira wafungo pia ze shalera ze samori. Zwanote pia zwanashwa watu walu hiu. Kano shira kwa site. Shanda chokanga shukuria su shukuria na zibu shukuria. Ze jiti adizo zote pia. Kaka tachida rafungwa pia kita kaburi waza mungu haruno sanjemara rendewa sha unuwa kati daruria sumandari hivi sembabi hau shukuri ya mnyezi mungu waze neme kondi ya rinyeme shauzo leleo shabashi jiria mzewa hatu chomba hatu ziki watu mlezi wakati sumutila mbe mlezi hau kajasendi ya madina lelo basi shawi mdu msaidizi wahi kumori kamili rituwa uze chitadiza hae nehamu ya hae ya anze nsia hae ya hanza unjiwae, hanza liba kulae. Kukangarjo kama nijimi njia mwe kumori ya haisaidia. Na suja ya mami sanda ya lelu hambaka, mbabi mbaladina kada khaswa, lelu haka ujia ujaluju. Haka kachara mbio kama nika jambiwaza shaka hanza ya unesoka ya kukwambu chidabo tuluwa ahibai. Chani mwanangu wa hai. Haunga jeno haka ujia umadina, mdanikawu ya puha, zuki watu, mze watu, mbe watu, Ibrahim Elias. Jika tiada media sokong untuk menjasa kerum yang berki, yang melihat si jomori, yang melihat mesia ini syarikat rupiah. Lalu aja lagi faham lalu sahaja pada awal dah wahai, aku kata doa mana dari kau tajam semua mana sih? Kamu tuh ikan apa sih mana ni sih? Mana semua tu kami tuh pun tuh sih sih. Saya tu kandang lagi coba sih sih, ini mesia ni marah apa? Ini mesia ni marah asal rupiah mana wahai, okaya, ejazimu, garis muka diau, aku ni luka udah ada. Kada hama na yunga zao haina shwa msalamu si mkebani si sahilishe ya mwana msije ilia titaonie la kwa kakoli ya olimu ilio kwa wana kubo pia mwajutu javano wa kwaone zifaida za nila olimu akaika nikaza mzante kartie haku ngebano za natinja zontibia haunga mwishosho mwashini mwishole marahaba ni mwambi lelua ya khe imaki nishi waja ukaya hanika wanu harendea wajua ukawo urendewa ujua kawarendewa haunga lelua katari esileze marabaizo na wajube shila zaidi mtuma banu shaka nzari mwani sikaisi nusi wajupara wanu pia wajupara wanu pia wajewa honi wa shugulie wa msaada wajawunu shani leo kanzari umakinishe umakinishe wani asimlogu wajuka wa msaada msawu wa swili msawu wa swili wa kodeni msawu wa swili wa nejumba la hatu la hani hatu sinani wangine kufaswa na wakaurugos kwa leno chie disunga jufanishia kwa umadina pia wajewa honi na wajika amini wajewa honi msaada kwa hivyo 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 kwa hiv
Aku ada umat ini saya roh kaya salwa semasa maswidi semasa juga hehe. Barung bukeri kubari tujuh kari rewa hari senar hifadi zaman dia faidah so. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah jom nikah mana siwangu. Ili yang semuanya ni orang dua logo ni orang rambu istirahat siapa bang? Ili rambu ramu nau ramu de desa jalan sana. Kau kau ulat ni fani desa kau desa desa si. Ili ni kita mana kau dulu ni zaman na hari dah ulin mana nasi dinamo. Ili rindu ni sesu na ulinda. Hapa ni shahada la mshikar maamadi shi shibakishi ni watu jamani watu ni namna tarehe ifanywa kwa mwezi wa 10 hapo ni kwa tupsi ni saba watu wazione kesa ila tunjenzeni au kufanya zile za wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni na rais wa kwa zile sababu kwa kisho marabaku ukao ndisanga ukao ngare parisa wangu ukao rambo barda wa dino ni mwa bili arhundo manfaame nji alafu sukuwa leo hundu shabaha ya hundu sanda hamada hundu kwa andani uweziwa vera hila kama kina katiyanu tena rijana hundu sanda zahuwa mbeo waziyo na ziru zinji mkawo nizubani misanji nini kanina zina kawo plasina plastifikasyon plastifiwe zita ino kwa usahilisha ezekiziendu uzo uzo plastifiwe ngasina imprimanti zita ino skaner kawo giovano kawo okazioner basi na implement scanner sayi ya nyumeni ndumefu kawo kito kartoni bala ya nyumeni nao basi bali ya zeuti izahazo zon suki yungi zubanu bahata ze anka sazi yungi zubanu gazi na kupfeu itayi nu kupeze yungi zotipi ya basi nga mwana ya nani plastifikasyo tina yungi waze plastifikasyo ziba tayi nungi zubanu gazi na ziotazi nuzo prepare wana wafanya webaki rangu fiziku, shimi, franse nani ze baki korije pia ngizovanu za anali zo prepare watoto wafanya waze baki ngizovanu nana jwe soka uyo ntitizo zilo yavo zazi nu ngizovanu jwe tizo watidiwa zaze feo izinu za wafanyo zo plastifiye zazi nute na ngizovanu abu wangu rosu mwodo msaada wa munga jumonesani namna wahaja ni namna mwingi msaada wa munga amade namna mze wafi ya onesa wanasuka harahandali halikizijo karifanyi fiyo ya demand ya zinu kama sinabezu ya hazo rizifanyi anambiazo sidatambi ya madirukuru wakavani wakana nganzao mamezi bezu mloni zo anurjansi Rari wa familia ya zufu yoyo nzipia rilali ya rimbeshi ya yukunde male zingu zilova nuzo nzipia kabati mba yunuva anu ya ibe hapa razalma shazi nuzi nukao sisi wasi da sirakani ya demand ya hezi nguzinu nga sinamna munda hezi nguzinu hei demand sisi ya mautajio ya ganzale da hulilu hae exige nguko kakei tokanga mba hindu mloni yu yao ukao kena mfaini ngejo faile da hulamu anani le mediate kimku kainula kusi ya hei jilote kimku Mbayo mloni yo ya wukawo kena mfaini ya rwa vanu hongi yo dublongi yo mbili Ngejo faini dago na mwani Na biblioteki iwatakabagishi yo hili juu istahilishe Na uwa ukeka iti dublongi juu ifani zihazi rahunu Raigo hili zihazi zisahilishi yo msumu Ndi mana wukawo leori para magomana Mangolimu magomana wanazioni mbogani Ha mbogo mbili Tukarevisho msaada zoni Omna doma na wabali ya biblioteki ya mungu kwa wawumetere ni hato iku wa vdu gozo Ego para wajwa kemeshia hili yokali ya ure wa msana ya tawinu Wahusu konsumu Ya weka kwa mba yurubama Raisi nana wangua loba nguhe kida hulimu Wawono kwa mba yuruba mkwa ungeo mbili Keno chuba kimili vanu na ngabu wangu kwa ungo na bezu ya hasho wa lazimu wa shiduni Ngilazimuwa shiwaswini mahalanu kawa shiroka na bezwe shirunishihe Kili sisahilisho wa saya Yakwezo kama na amadizo marvazi hamsizima kama na wahele daholini Wodo wa joona eza lazimu zirunishihe vanu Nezikaga umbe yungiso vanu Ya lazimu yuro uhe vanu Ijofa imarani humuaji wodo wa jozi deside opanyegu Habili tena ripara Mabama na waho wanazioni waho wahele daholini kao waileshi ya kasina mwanda unjibano ila isi bozoa biya demand yukanga nzao
on a besoin de matériel informatique. Il faut que nous soyons unis à l'ordre de la vie. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons Singasi hawanzani narikaze rinjeziani mwele wano ndo handani na mjerizine bomadi na baraka na sina furaha na mjerizine banje mazamraya mbukaji ulala